Hi guys, well nimekuja tu hapa nifanye video ya chap chap. Yes, well kuna hii nini hair treatment ambayo rafiki yangu amenielekeza, nikasema ngoja nije niwaonyeshe jinsi inavyotengenezwa. So far so good, maendeleo nimeshaanza kuyaona. So unachukua kwa nacho tu ni mchele wako, huo mchele unaoloweka kuanzia usiku mpaka kesho yake. Yaani unaweza kuoloweka tu kwa 24 hours. So lazima iwe usiku. Unaweza kuoloweka kuanzia asubuhi, ukaja kutoa labda kesho yake tena asubuhi, au unaweza kuoloweka usiku ukaja kutoa tena usiku ukachuja ile maji yake. Mimi hapa ni maji yangu kabisa. Yaani nimeweka mengi kama yote kwa sababu ndo naoshia nywele zangu sasa hivi. Nimetumia ile kopo la Ajax. Yes, hii ni sabuni ya kuoshia jiko, sink nini na nini. But yes, kwa mimi maji yangu nimeshachuja sasa hivi, yalikaa kwenye nikaeka kwenye friji. So kingine ambacho natakuwa kuwa nacho ni mchele. Kwa hiyo mchele wako ndio sasa tumeshaongea. Kingine natakuwa uwe na kitunguu chako hapa kitunguu maji. Mimi nimeshaeka kitunguu maji na wanasema kikiwa kama kimeshafika hivi ndio kinakuwa na a good nutrients. Yes, kinakuwa kina ndio kinaleta hiyo rutuba zaidi na zaidi na zaidi. So basi baada ya hapo ndio hapa kitungu changu nimeblend. Sasa hivi naenda kuchukua kofia ambayo nilikuwa naitengeneza, ambayo unavalia wigi, unaenda kuchuja maji yako, unachanganya na maji yako kidogo ya rice water, okay? Kwa rice water ukishachuja maji yako ya vitunguu ukishachuja maji yako ya vitunguu maji, ukishachuja maji yako unachanganya, unaeka kama as a prep kabla hujaenda kuosha nywele zako. Unaeka kwanza unakaa nazo. So sasa hivi mimi naenda kujispray. Naenda kuspray nywele zangu kichwa changu kizima, alafu nitakaa mpaka nimalize kupika, nimalize kufanya usafi, naenda kuoga na naenda pia kuosha nywele zangu koko. So nimeanza kufanya hivi hapa sasa hivi, naenda siku ya ngapi? Siku ya 4 kama sikosei. Ndio nikasema napata shida kuloweka mchele kila saa, kwani kwa ajili ya nisihifadhi haya maji kwa sababu ndio naotumia kuoshia nywele kwanza, alafu nakuja tena na spray ambao maji ambayo nimechanganya kitunguu maji na nimechanganya mchanganyiko kwa pa. So nywele zangu zinaenda kuwa vizuri. Zikishakuwa vizuri kabisa nitakuja nitaonyesha before and after guys. Other than that, stay tuned. Tunarudi tena na mambo kama yote. Nitakuja tena nitaonyesha jinsi gani unataka kuwa na mikono mizuri, mikono mizuri, unataka kuwa na ngozi ya vidole vizuri. Nitakuja kuonyesha. Okay, unajua nimekuja kukumbuka kuna watu yani bila kuwaelekeza unavyofanya kabisa exactly wanakuwa hawaelewi. Mtu unamwambia kabisa chukua nani, ushamaliza kutengeneza kawa yako, machicha tumia. Machicha yapi? Oh my god, nice. Anyway, hapa ndo mchanganyiko, ile blend nilivyoblend kitunguu chapo nilivyokiblend sasa hivi naenda na kichuja. Nikishamaliza nachukua maji yangu haya hapa ya rice water kidogo, naweka umu na spray kwenye nywele zangu, na kaa kama baada ya dakika 40 au lisali moja, muda wako tu, ila usilale nayo. Ushamaliza shughuli zako zote, unaona uko ready kwenda kuoga, ndo unaenda unaosha nywele zako. Mimi nikishamalizaga na spray tena maji tu ya rice water peke yake bila kitunguu. Maana kitunguu kina nani kali sana, kalsium yake ni kali sana, kwa hiyo hauwezi kaenda kalala nayo kichwani. That's it. Kwa ngoja tuone safari itakavyoenda, nywele zitakavyoenda kubadilika, na nitakuja nitaonyesha mwaya. Unajua mimi napenda tu share vitu wote. Yaani mimi nikipata kitu ambacho kizuri napenda tu share. Kuna watu mmetoka na magaga, tutakuja hapa kuonyeshana jinsi ya kutoa magaga, nini masagamba hayo. Sama inakuja, watu mnashindwa kuvaa sendozi, miguu imepasuka, hatari. Tutakuja tutaonyeshana. Wale wengine ngozi ya mikono ni vidole vimejikunja, tutakuja tutaonyeshana. So just to weka notification on ili usipitwe, maana yake ndo mambo yanaanza hivyo. Okay, so hapa maji yangu ambayo nimeyachuja kutoka kwenye kitunguu, sasa hivi unachukua maji yako sasa ya mchele yale. So kidogo tu. Kishamaliza hapo nitaenda kuchukua chichiki na nicha spray chapa, nitaenda nitaspray nywele zangu zote, alafu tunaweza nitavaa kofia ambayo inafanya kama vile tukikaza kwenye steaming ili uweze kupata joto. Unavaa kofia yako ya plastiki, unaendelea na shughuli zako. Unaweza ukafanya unaweza ukapaka mchanganyiko kichwani kwako kama unafanya labda ni usafi, yani kama una shughuli ambayo itakufanya ikukeep busy. By that time ambapo umeweka kichwa ili usiharakishe kwenda kuiosha, then that will be good. Yes, okay, so I hope umeelewa mchanganyiko. Vitu ni vichache tu: kitunguu chako, mchele wako, maji yako, loweka mchele. Baada ya masaa 24 chuja maji yako ya mchele, yale maji ndo dawa yenyewe. Sasa njoo changanya na mchanganyiko wako wa kitunguu ambacho umekisaga, ukachuja maji yake. Thank me later guys. Oh, bye bye until next time. Karibuni tena. Make sure to subscribe. Bye. Well, that's it guys. So, yes, stay tuned. Nitakuja kuonyesha matokeo na nitakuja kuonyesha before and after. Okay. Yes, endelea kusubscribe, weka alama ya kengele uweze kupata notification on. Sasa tunarudi kama mwanzo, mambo kama mwanzo, tunarudi kama mwanzo tulipokuwa. Yes, again need to do some laundry, you know what I'm saying? Guys, quick. Anyway guys, bye bye, have a good evening.